mzaliwa wa western side of Aberdare. Nilikuwa na wida kabla sijaingia kwa hii kazi. Tena nilikuwa nafanya logging. Alafu wakati fence ilianza kuwekwa, wakaja wakaanza kuhubiri mambo ya kushirikiana na wao, na nikawa join, nikawa mmoja wa wao. Na nilishukuru kwa sababu ile kazi nilikuwa nafanya haikuwa inanisaidia. Lakini wakati niliingia kwa Rhino Ark, nimejimudu, nimesomesha watoto, niko na nasaidia hiyo timu nyingine, tunafanya kazi na wao kufanya patrol sile tunafanya asubuhi, tunaingia kichaka, nawaelezea vile tulikuwa tukifanya. Kama ni kuingia kwa kichaka, tunakata mti halafu tunaweka majani ili hata kama ndege iko juu huwezi ona. Kwa hivyo tukitembea tunaenda tukiangalia kama kuna fresh activity ambazo zinafanyika, tunafuata nyayo za mtu yule ameingia, naenda unakuta mpaka pahali anafanya kazi. Tumejaribu kufanya hiyo kazi kwa hiyo miaka yote 10-12, na kulingana na hiyo kazi vile tumefanya, kichaka uharibifu umekuwa sana, kwa sababu tunajaribu kuongea hata hawa walikuwa wanafanya hiyo kazi. Tunajaribu kuwaelimisha, kuwaonyesha umuhimu wa kichaka, na ukilinda kichaka sio sisi kinasaidia, hata wao wanasaidika, kwa sababu kama kichaka ikiisha, mvua itaisha. Sasa nikiwa pale, mimi hata nikienda kwetu nyumbani, siendi pale nikiwa mtu ya conservation, naenda pale kama mtoto yao. So hata ukiongea na wao, hutataka sana, kwa sababu watu wako na mentality. Ukionekana na uniform, hata yule mlikuwa mnacheka na yeye, si rafiki yako tena. So lazima ujaribu kubuild nini? Trust yao. Na usitake kila mtu, si kila mtu utataka ajue ya kwamba unagather information. Kwa sababu wao waharifu, wataweza vamia hata familia zenu. So unakuwa very intelligent katika kuokota information yako. Na sana sana, you work with the chief, kwa sababu chief unajua sasa ako kwa administration, yeye ako neutral, hayuko kwa upande yote. Sasa yeye ndiye atakusaidia kujua wale waharifu, sababu yeye atafanya intelligence yake na bila mtu yeyote kumshuku.